PS, that His Excellency Deputy Governor, Ekeno Yomogaka Mehandi, na wananchi wote kwa jumla, mbuya tu hoyere bamoli. Pole sana kwa haya ambayo yametupata. Kulina ndabere kurega Andrew Mwera wa Mito Nyankinda. Ndatuna nimike nafasi eno kwa niaba ya family ya Mito Nyankinda na Bahiri Mwera bosu kwa jumla wakoleta pole yeito gokeno komangana kanogare gaba nyore bamuri. Pili tata mahanga usoma nyiriga hatu ni urusi kwa banto mbange nkere barenge gonte biga omoga kora numuhiti hato gende hare weni style yehe tara guturi he lakini chintunda ivere chinona achero ganchangira nda ya sukuru na sa university wa nchangei wiki ndenge tadia chimbiri chinsohe ye na achero ganchangira pono ndagambiga gara banto bako gamba bako gamba tabuchiba hayo tatika wange koka kipu manani ukategera hayo bene. Pili, nimetumwa hapa na mheshimiwa Senator Ochilo Ayako. Senator Ochilo Ayako ni senator wetu wa Migori County kwa wakati huu. Juzi wakati nilikuwa pale kwa mzee Rambe niliongea mambo mengi, kwa sababu ya muda nitafupisha. Niseme kwamba ametuma pole zake kwa hii familia, haswa haswa kwa pia kwa Deputy Governor, kwa sababu anajua uhusiano alionao kwa hii familia. Alafu pia namba mbili amesema kwamba enkawa yonzwi omanyi rigora goto anene na bamure ni oweito bone kipinda ndokera ache kika ri gotiri ano murache musi mwe bamure mucha mwita biri totenge bono tiga hane polia ena ngai silinge 5000 ilete kwa hii familia. Labda kama kuna kitu asante. Asante. So mheshimiwa ametoa shilingi 5000, labda mama atasaidika kufanyia mawili matatu uweze kumsaidia. Alafu pia niseme ya kwamba wacha mahali ambapo mzee ametoka igichichi kenokea matari kipote zile vaka kaba muhimu sana. Wiki imekujika happen kwamba hao wazee wanakaribia kulingana miaka, wote walikuwa 101 years. So tumetunasema kwamba amepoteza mtu wa muhimu sana, na tutamwacha Mwenyezi Mungu wa mbinguni aweze kufariji hii familia, afarijie keno ya Bahiri Savai na bantu bonsuba matare enoko hapo itabidi. Asanteni sana.